Kwanza nataka niambie Junet Mohamed. Nilisikia jana Junet Mohamed akisema atatuma ule kijana Babu Owino. Mimi nataka niambie Junet Mohamed. Nimeongea na huyu mdosi hapa na amenikubalia ya kwamba mimi najua mnaogopa kwa sababu hamna agenda. Lakini mimi kwa timu yetu ya Kenya Kwanza, kila mtu amekubaliana ya kwamba Sudi aende afanye debate na mzee wa kuzimia. Tunaelewana? Na niko na sababu ya kutosha. Si mnasikia kwa wanasema si kuenda shule? Na si mnajua hata mzee huyo mzee wa kuzimia hakuenda shule? Sasa wako kwa rika yangu ama namna gani? Ni hivyo ama sio namna hiyo? Niende kwa hiyo debate nisiende? Sasa huyu jamaa anajiita doctor ataendaje kufanya debate na mtu kama Sudi? Inawezekana aje?